Za mda huu mtazamaji wa Dennis Nyali. Moja kati ya taarifa ambayo nimekusogezea siku ya leo ni kuhusiana na kifo cha aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje ya Tanzania, Bernard Camillus Membe, kufariki dunia leo Ijumaa Mei 12, 2023. Sasa moja kati ya maswali ambayo watu wengi walikuwa kijiuliza ni kuhusiana na lile deni la kulipwa na Cyprian Msiba likoje. Na hapa wakili wake Jonathan Mdeme amezungumzia hatima ya kesi aliyomfungulia mwanahabari Cyprian Msiba. Kutoka kwa wakili Jonathan Mdeme aliyekuwa akimwakilisha mwanasiasa huyo mkongwe nchini Tanzania, Bernard Membe, kwenye kesi dhidi ya mwanahabari Cyprian Msiba, amesema deni la waziri huyo wa zamani wa mambo ya nje kwa Msiba liko pale pale, na msimamizi wa mirathi ataendelea pale alipoishia waziri huyo aliyekuwa waziri katika sekta amini katika serikali ya awamu ya 4. Amefariki leo Ijumaa Mei 12 katika hospitali ya Kailuki iliyopo pale jijini Dar es Salaam. Asante, endelea kutizama na kusikiliza Dennis Nyali.